nawapigia saluti. Mulipigia William Ruto kura mpaka mzee akatorokea kotini. Anasema ati kura ilipotea. Simunisikia hivyo? Mimi nauliza huyu mzee, nyinyi hapa majani mingi, iko kura mulipiga ilikuwa na miguu? Basi kura ilipotea aje? Kura si inapotea ikiwa na miguu? Na hii ilikuwa tunaweka kwa ile saduku ya kuweka kura. Tunaambia mzee kuja polepole. Hawa wananchi ndio wameweka William Ruto hapo. Na maombi ile tuliomba Mwenyezi Mungu akatupea neema yake. Hata hiyo koti mzee haki utazimia. Na juata kotini unazimia na kueleza nikiwa hapa majani mingi. Tumejipanga na Cheboro Mamba na Kimani Songwa. Tumeambia rais wetu William Ruto na naibu wetu William Ruto wakae kando. Huyu mzee akirusha mawe aking'oa reli, mimi na Kimani Songwa na Cheboro hapa Mundu.